Wafanya kazi tubadilikaje na sasa? Yeah, lazima pia na wewe impress on yourself. Kwamba fanya self reflection. Kwamba okay, niko hapa sasa. Lakini baada labda miaka 2 nataka kuwa wapi? Au hata miezi 6. Baada ya miezi 6 kwa. Unapoanza kazi mpya labda within 6 months mtu atakuwa anataka labda uelewe kazi, uelewe kampuni, uelewe nini cha kufanya. Au hiyo labda ndio focus ya miezi 6 ya kwanza. Lakini baada ya hiyo miezi 6 sasa labda umesha master hiyo focus ya kazi unaoifanya. Inabidi sasa uanze kuangalia what else can I do. Si ndio? Kwamba labda uko unafanya kazi umeshaijua, uanze kufanya kazi hiyo. Labda unaanza kuwa involved kwa hizo project ambazo unafanya na kwa department nyingine vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu inafanya uanze kujua nini kinafanyika sehemu nyingine ambayo inaweza kufanya ujue nini unapenda.